Haya, tunaanza rasmi kitengo cha patanisho, ambapo ningependa kumpigia Bi Wangoi. Anasema alikosana na mume wake mnamo tarehe 25 Disemba. Hii ni siku ya Krismasi nakwambia, Na anasema eti ni kwa sababu ya simu, na anasema simu yake ikipigwa huwa ataki kuchukua in my presence, yani mbele yake pale. Hadi wa leo hawajaweza kupatana. Kwa hivyo Bi Wangoi, tafadhali hakikisha kwamba simu yako iko on kwa sababu na kupigia simu sasa hivi. Alafu pia ningependa kukumbusha mashabiki mali popote ulipo kote nchini Kenya, habari njema ni kwamba sasa hivi waweza kutazama marudio za patanisho kwenye YouTube. Zote marudio za patanisho ambazo umwai kusikia hapa Redio Jambo zote ziko kwa YouTube, waweza kutazama pale. Na habari njema ni kwamba kupitia line yako ya Safaricom waweza kupata data for free kwa siku mbili ili uweze kutazama patanisho kwenye YouTube pale. Kwa hivyo kile unahitajika kufanya, unabonyeza *544*#. Kwa line yako ya Safaricom tafadhali bonyeza *544*#, na utaweza kupata free data kwa siku mbili uweze kutazama patanisho kwenye YouTube. Alafu siku ya tatu na kuendelea utakuwa unalipishwa shilingi 10 peke yake ya kuweza kupata data ya kuendelea kutazama patanisho. Kwa in fact utakuwa unatupata message kwa simu yako ambayo ina link. Hiyo link inakupeleka direct kwa patanisho kwenye YouTube pale. Kwa hivyo utakuwa unapokea ujumbe kwa simu yako pale. Kwa hivyo tafadhali ambia wenzako wanaweza tazama patanisho kwenye YouTube. Hata ya leo itakuwa kwenye YouTube. Kwa hivyo tafadhali bonyeza *544*#, na ufuate maelezo pale. Haya, nampigia Wangoi, Margaret Wangoi. Tusikie anasemaje. Na tuone vile. Please enter your complete PIN number. Tuone vile tunamsaidia asubuhi ya leo kitengo cha patanisho. Kwa hivyo naomba Bi Wangoi tafadhali halahala shika simu tuonge, na tuone vile tunakupatanisha asubuhi ya leo. Lengo la patanisho na walio kosana wasikizane, waelewane, warudiane. Hilo ndo lengo letu. Sisi hatuna ugomvi wote. Sisi tunataka watu wasikizane. Wangoi, habari gani? Nzuri sana. Nimepata SMS yako. Eti mlikosana siku ya Christmas. Na kutoka wakati huo hatujai patana, lakini tunaishi tu pamoja. Oh, mnaishi tu pamoja lakini mlikosana December 25th, Kwa hivyo sasa akija nyumbani hata muongei ama inakuaje? Sasa ilikuwa hivi. Tulikuwa tumepanga kwenda Christmas Nyahururu sababu hapa Kitale ni kazi. Oh, mko kazi Kitale. Kwenyu ni Nyahururu. Musee ako kazi Kitale. Sasa wakati tulifika Nyahururu town, tukaigia pahali kukula sasa. Akaoda nyama na soda. Sasa hiyo bucha lilikuwa tuka iko karibu, imeshikana na pub. Sasa wakati tulikuwa tunaendelea kukula na kukunywa soda, nikaona ameingia huko na amechukua kileo. Akaingia kwa pub akachukua kileo, Akachukua kileo. Sasa saa ya kutoka, akawa sasa ati yako anagojea apewe nini? Mabaki ya pesa. Sasa ikawa mimi nikisimama kumgoja, hataki nisimame nimgoje sababu alitaka abaki nyumba aongee na hao bami. Wakati aliona mimi niko na mgoja, akakuja mbele. Sasa tukaenda tukaingia kwa gari, akatufungia kwa gari arudi peke yake. Ndio nikakasirika, nikamuuliza kwani wewe hao mabamaid wameanza kukufutia sababu hutaki hukutaka nikugojee hapo ndani? Alienda akawafungia kwa gari. Akatufungia. Diarudi aongee na wale bamaids, ndio nikamwambia sasa ni nini baya, nikamwambia acha basi. Nikamfikia nyuma, nilipomfikia nyuma akasimama tena, nikamwambia hapana, acha mimi mwenyewe niende hiyo change. Okay, kwa hivyo Wangoi, baadaye nini ilitokea? Hebu fupisha story ili tuendelee. Nini ilitokea baadaye? Mimi nilifikiria alitaka kuongea na mabamaid ndio arudi jioni sababu inakuaga hivi tukifika kwao huwa anarudi na kukaa huko mpaka saa 9, na hiyo imekuwa ikiniumiza sana.
Mhm. Anaacha pale nyumbani alafu yeye anaenda zake. Anarudi kwa ba na atakaa baka saa 9. Sasa hiyo imekuwa ikiniumiza. Mhm. Baka ikawa wakati ilikuwa sasa turudi Kitale, ikakuwa tukue na mkutano kidogo ili niambie mama yake. Lakini haikufanyika. Tulikuwa na tukakuwa na mkutano kidogo nikaambia mama yake. Hiyo mambo hainifurahishi. Naye mama yake akamuonya, akamwambia achane na hiyo tabia. Okay. Kwa hivyo Wangoi. Baada pale ndio wewe ukarudi Kitale, ya karudi Kitale, lakini amuongei pale nyumbani, eh? Tuliporudi Kitale, mm-hmm, ikakuwa maneno alionywa huko hakuachana nayo, kama ya kuchukua simu leta, kukataa kuchukua simu leta wasimikiwa. Sasa ikakuwa sasa tuliporudi nyumbani akakuwa amekasirika sababu nilimsema kwa mama yake. Ulimseti. Nilimseti. Sasa ikakuwa hachukui simu, tulipofika nyumbani hata simu ikipigwa saa moja haku anachukua, alikuwa ananiambia siuichukue. Sasa naona anafanya mambo tu ya kuniumiza akijua. Anakuumiza roho pale nyumbani, eh? Ananiumiza roho sababu mara nyingi anakuwa kwa FB, anaenda kulala mapema saa 2 ili aende aingie FB na kuchat chat. Haya. Nimekuelewa Bi Wangoi, eh? Na nimeona hapa umekaa kwa ndoa kwa miaka 10, eh? Haya. Shikilia hapo kidogo, nataka kumpigia simu, nisikie anasemaje, na nione kama mtapatana, sawa? Kwa hivyo naomba usikate simu, eh? Yuko hapo karibu ama yuko mbali ama ameenda mbali? Ako mbali. Ako mbali, eh? Ningependa sasa kumpigia Bwana Njoroge, ambaye ni mmewe Wangoi. Please enter your complete PIN number. Tusikie anasemaje na tuone kama wataweza kupatana. Na Wangoi anasema hawajatengana bado, wanaishi kwa nyumba moja, ni vile tu hakuna utulivu sababu inaonekana mzee bado amekasirika kwa sababu alimseti kwa wazazi, alimshtaki kwa wazazi. Hivyo naomba kumpata bwana. Hello. Hey, Bwana Njoroge. Yes, yes. Habari ya asubuhi ndugu yangu. Mzuri sana, tuko sawa. Mimi naitwa Gidi na kupiga kutoka Radio Jambo. Yes. Na sijui kama uo unasikiza Radio Jambo. Yeah, nasikianga. Unajua hata Patanisho? Naisikianga. Sasa iko hivi Mzee Njoroge. Kuna huyu mke wako ametutumia SMS hapa. Aha. Akituambia ni kama mlikosana kidogo. Sasa nani amekata simu? Ni Njoroge amekata simu. Hello. Oh, ni amekata. Wewe uko kwa line, eh? Wangoi uko kwa line, eh? Niko kwa line. Amekata bara moja. Wa, okay. Ni wacha nijaribu kumpigia tena, eh? Sawa. Shikilia kidogo tu. Bwana Njoroge amekata hiyo simu. Please enter your complete PIN number. Na vile ameanza kuzungumza vizuri, hata siku natarajia kwamba atakata simu. Acha tujaribu tena kumpata. Ili tuongee. The person you have called is not reachable. Whoa. We will notify you when the mobile subscriber is hapa back. Hapa ni kibarua sasa. If you wish to leave a voice message, then please do so after the tone. Sidhani kama hiyo ni network, eh? Yes, inaweza kuwa ni network kwa sababu imekatika tu wakati nimemueleza kwamba hii ni Patanisho na nilikuwa nataka kuanza mazungumzo pale. Sasa sidhani kama ni network, labda ameogopa tu kuongea. Wangoi. Hii kesi yako inataka kuwa ngumu kwa sababu najaribu kumpigia, nimejaribu kumpigia tena, inasema ni kama amezima. Yeye anakuaga mgumu hata kuna si mwaminifu kwa doa hata siku moja. Aliudia msichana jirani tu hapa nini simu. Alifanya nini? Akamudia simu, alafu msichana ndiye alikuja kuniambia ati amekuja kushukuru aliudiwa simu. Sasa nikamuuliza, sasa mmeanza kukua urafiki na jirani? Akaniambia ati nifanye vile nitafanya. Aya. Ufanye vile. Lakini huyo msichana alikwambia atalimuundia simu, hakuambia ati wana uhusiano ama alikwambia wana uhusiano?
ni kama alikuwa anaanza uhusiano, sababu hata jirani mwingine naye akaniambia ati hata alikuwa na mwelezea ati siri atamtafutia kazi supermarket. Oh, aliambia msichana atamtafutia kazi kwa supermarket, eh? Eh. Okay, sasa but, ikawa sasa sioni uaminifu kwa doa. Alafu kuna jambo alikuwa ameniahidi, nimeona sasa yes, he promised in person, sababu alikuwa ameniahidi atanipeleka college. Mhm. Nisomee ECD. Oh. But now ananiambia ati sasa ati hiyo story nisiwahi mwambia tena. Mm. Ati niache tulee watoto kwanza, ati watoto wakikuwa wakubwa ati tuwajane, kila mtu aende njia zake. Gai. Na hii hii promise ambayo alikupatia, alikuambia wakati alikuwa na kuoa miaka 10 iliyopita? Hapana. Alikuambia wakati lini? Nilipopata mtoto wa pili. Oh, wakati ulipata mtoto wa pili miaka kama ngapi iliyopita? 2017. Hiyo ni kama tuseme miaka 3 hivi iliyopita, eh? Eh, akakuja sasa kunigeuka. Aliponigeuka sasa story na kujua right nikakataa. Mm. Na alipoona nimekataa akanikazia nisilale kwa hiyo kitanda. Sasa ikawa mimi nimehama kwa room nyingine. Hiyo ni lini? Kuanzia lini? From date 1 January. Oh, hii January. Eh. Oh, kwa hivyo umekuwa ukilala kwa room nyingine, yeye analala kwa room nyingine. Eh, sababu nilitaka kwanza fulfill hiyo promise. Mhm. Eh. Wa sasa sijui nikisaje kama nitampata ongee. Hebu acha nijaribu tena mara nyingine tena, eh? Uh-huh. Shikilia hapo, usikate simu. Acha nijaribu mara nyingine tena kumpata bwana Njoroge azungumze. Please enter your complete PIN number. Na sijui kwa nini ameogopa kuzungumza. Mimi sina ubaya bwana Njoroge, tafadhali ongea tu na mimi na mke wako. Ikiwa labda kuna kitu ya kutatua, naweza kaa chini muongee mtatue. Naona imeingia tena. Naona kama atashika. Hivyo tunajaribu tena kumpata bwana Njoroge ili aongee na mke wake, kwa sababu mke wake angependa kujua mengi kuhusu uhusiano wao. Anashuku kwamba mume wake pia ana mipango. The number is not answering. Please enter the number you wish to call. Sidhani kama yuko tayari kuzungumza. Hata naona tu ni kama amewasha simu kwa sababu alikuwa nadhani tumemalizana na yeye. Ndio maana amewasha simu. Sisi wote tunapambana mpaka dakika za mwisho. Tunang'ang'ana ili tuweze kusaidia wale ambao wameleta patanisho hapa. Lakini pia kishindikana huwa tunakubali na tunapatia wananchi nafasi ya kuweza kutoa ushauri pale. Kwa hivyo ni wazi kwamba huenda bwana Njoroge hataki kuzungumza, yani hataki kuongea. Kwa hivyo acha niambie Wangoi. Ehe. Nafikiri kwamba mume wako hataki kuongea kwa sababu nimempigia tena simu. Uh-huh. Ameiwasha inalia lakini haishiki. Okay. Kwa hivyo ni wazi kwamba hataki kuongea. Sawa. Kwa hivyo kile nitafanya nitapatia wanajambo wa kupatia ushauri, eh? Mhm. Na ikiwa labda amefungua radio na anakusikiza. Ni nini ungependa kumwambia kama mume wako? Nilitaka kujua kama nilitaka kujua hiyo swala ya kusema ati today watoto tuachane. Mhm. Nikia kama ako serious kwa ndoa ama ako aje. Mhm. Eh. Oh, hiyo kitu alikuambia ati mlee watoto kwanza alafu muachane. Eh. Okay. Na akirudi nyumbani, huo unampikia, anakula ama anakuja kama ashakula? Wakati tulirudi ikakuwa for 8 days hakuwa anakula. Alikuwa tu anatoka anakuja kama amekurudi kwa kitanda. Sasa nikaambia mama yake, mama yake akaongea na yeye. Mm. Na akaacha hiyo tabia ya kukosa kukula. Mhm. Sasa nowadays huwa anakula. Oh, kwa hivyo unampiga na mahitaji ya nyumbani anashughulikia? Eh, anashughulikia. But kuna siku moja akakuwa
na kiburi ati akajioshea nguo, na ujue ilikuwa tu longi moja na t-shirt kadhaa, nilikuwa napanga nioshe siku ingine. Akajioshea akasema ati anajioshea ili niache kujisifu ati huwa namuoshea nguo. Ukaosha longi yake moja na shati yake moja, akajioshea, sorry. Akajioshea, na ilikuwa tu moja, hizo zingine nilikuwa nimeosha. Na imagine alikuwa naosha na maji yenye nilikuwa nimechota. Okay, hiyo ilikuwa tu na labda kuonesha kwamba na hasira na mambo kama haya. Alikuwa na hasira sababu nilimseti kwa mama yake. Hiyo kitu bado inamuuma mpaka wa leo. Mpaka wa leo sasa sijui ni hii ni swala tu ya kunipeleka mambo na call. Sasa hiyo ndio amekataa kabisa. Hiyo ndio ilifanya hata mimi story na kojigo right ni hame. Haya. Vile amekataa kushika ama kuongea na sisi, itabidi tukubali. Kwa hivyo wewe fungua redio yako, baada hapa napatia na jambo nafasi wa kupatia ushauri, sawa? Sawa. Haya, pole sana, na atakapo rudi nyumbani msalimie, sawa? Haya. Haya, asante sana na uwe na siku njema.